Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trend, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe kwanza kupata zile update zote zinazo trend za master wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, na kitu hicho ni kusubscribe lakini pia ku turn on notification yetu ili uwe kwanza kujinyakulia zile update zote tunazopata ili kuweza kukuletea wewe kama mshabiki wetu. Lakini pia tukumbuke ya kwamba ili uweze kupata taarifa hizi unachotakiwa wewe ni kusubscribe na kuturn on notification yako. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzena, nipo hapo kwa ajili ya kukuletea zile update zote. Na leo bwana nataka nikuletee update inahusiana na ule msanii kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Dona bwana, tunajua kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ana struggle sana katika kazi yake hii ya muziki, na inaonekana na tunaona kwa sasa hivi Tanasha ni mwanadada ambaye anaweza kufanya vizuri sana katika kazi yake hii. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni yule ambaye aliweza kubahatika kupata familia na Diamond, ama kupata mtoto na Diamond. Hivyo basi waliweza kuunganisha familia pale, lakini watu wanasema kisichoriziki hakiliki, na pia vikombe vinapogongana basi haina budi. Hivyo basi kwa wawili hao sasa hivi wameweza kuseparate, japokuwa tunajua hakuna binadamu ambaye atafanya kosa kubwa sana alafu mwisho wa siku akose kusamehewa. Sisi tunafanya makosa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini anatusamehe. Itakuwa sisi binadamu kwa binadamu tusisameheane, tumekuwa nani? Lakini pia tukumbuke kwamba mwanadada Tanasha ni yule mwanadada ambaye anaonekana anapendwa sana katika familia ya Diamond, na familia ya Diamond inaonekana inamkubali na inampenda sana Tanasha Dona, na wana imani naye sana Tanasha Dona kuliko baby mama asiyoyote ambaye aliweza kuwa na Diamond. Hayo ni maneno ya familia, hayo ni maneno ambayo wana familia wa Diamond tunaona ama wanaweza kufunguka na kusema kwamba wanamkubali sana Tanasha Dona kuliko baby mama asiyoyote ambaye aliwahi kuwa na kaka yao, yani ni kwamba ama familia ama ndugu yao. Hivyo basi Diamond anaonekana ni yule ambaye anaweza kukubalika sana katika familia yake, na familia yake anaweza kumkubali sana yule baby mama ambaye anatoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Dona, na familia wanaweza kumkubali sana kutoka moyoni na kumpenda sana Tanasha Dona kuliko baby mama yoyote ambaye alishawahi kuwa na Diamond. Hayo ni maneno ya wanafamilia wa Diamond, si maneno yangu bali ni maneno ya wale wanafamilia wa Diamond, ya kwamba wanamkubali sana Tanasha Dona kuliko baby mama yoyote yule wa. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na maneno ambayo familia ya Diamond wanaisema kutoka kwa Tanasha Dona, kwamba wanampenda, wanamkubali sana Tanasha Dona kuliko baby mama yoyote ambaye alishawahi kuwa na Diamond? Hivyo basi unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako kutokana na kauli hii ambayo familia ya Diamond wameweza kusema kwamba wanamkubali sana na wanampenda sana Tanasha Dona, na wanawishi Tanasha Dona aweze kurudi tena kwa ndugu yao, kwa sababu yeye ndiye mwanamama ambaye anaweza kukubalika sana katika familia hiyo ya Diamond kuliko baby mama yoyote ambaye aliwahi kuwa na Diamond. Toa maoni yako hapo kutokana na familia ya Diamond inavyomkubali Tanasha Dona kuliko baby mama yoyote. Hivyo basi unachotakiwa wewe hapo mtazamaji wangu ni kutoa maoni, lakini pia usisahau kusubscribe lakini pia ku turn on notification yetu ili tuweze kukuletea habari nyingine zote zinazo trend. Gani kutokana na kauli ama maneno aliyosema Diamond ya kwamba yeye ni lazima muoe Tanasha Dona, bali si mwanamke mwingine yoyote ama baby mama yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, bali anampenda sana na lazima amuoe Tanasha Dona, bali si mwanamke mwingine yoyote. Ona maoni gani kutokana na kauli hii aliyosema Diamond ya kwamba anamkubali na anampenda sana Diamond, anampenda sana Tanasha Dona. Lakini pia unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe lakini pia ku turn on notification yako ili wa kwanza kupata zile updates zote ambazo zinaendelea hapa. Kutokana na maneno haya Diamond aliyosema ya kwamba lazima iwe isiwe, lazima muoe mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Dona kwa sababu anampenda sana. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na mambo haya yanayoendelea kati ya wawili hawa, ikimaanisha Tanasha Donna na Diamond, ya kwamba wawili hawa wanapendana sana, japokuwa kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, kila mtu ana struggle kivyake, kila mtu anahitaji muziki wake uzidi kuwa juu zaidi, uzidi kuenda mbele zaidi, lakini pia wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana. Hivyo basi wewe kama mtazamaji wetu, unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako, yani nikimaanisha kwamba dondosha komenti yako hapo kutokana na mambo hayo yanayoendelea kati ya wawili hawa, kuonekana wanapendana sana, japokuwa kila mtu sasa hivi anajifanya na mute kwa mwenzake, lakini wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana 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 sana, japokuwa kila mtu ayo sasa hivi anaonekana kufanya mambo yake, lakini upendo bwana siku zote hauwezi kujificha. Hivyo basi tunachotakiwa sisi mafansi ni kwamba tuwape muda watu hawa, ama wasanii hawa, ama wazazi hawa, yani kimaanisha ni Diamond na Tanasha Donna, ya kwamba watu hawa ni kweli wanapendana, lakini kwa sasa hivi kila mtu anaonekana ipo busy na mambo yake, lakini siku zote unaambiwa upendo haujifichi bwana. Hivyo basi tunachotakiwa ni kuwapa muda wawili hawa, lakini tujue ya kwamba ni lazima watarudiana tena. Diamond na Tanasha Donna ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana, japokuwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, lakini tujue ya kwamba wawili hawa lazima tu wataweza kurudiana tena. Una maoni gani kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea kati ya wawili hawa, na kutokana na kauli hii ambayo watu wanasema ya kwamba, ama mafansi wanasema wawili hawa lazima tuwape muda kwanza, lakini ni lazima tu watarudiana? Usisahau kuwa pamoja na sisi siku zote. Amini kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo kusema za ukweli utaweza kupata kila kitu kilichokuwa bora, lakini pia update zilizokuwa bora. So ni kuambia tu kwamba ni time yako hiyo hapo ya kuchukua kila muda kufuatilia kila kitu ambacho tutakuwa tumekuletea hapa, sometimes ukiwa na mimi mwenyewe da live, lakini sometimes pia nikiwa sipo fresh, utaweza kusikia sauti nyingine ambazo zitaweza kunguruma hapa, lakini pia kuhakikisha kwamba zinakuletea vitu ambavyo ni bora na vitu ambavyo wewe kama wewe utakuwa ukiridhika navyo kila siku. So nikusihi kwamba sisi tuko pamoja na tutaendelea kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kiki happen Africa, lakini pia duniani kote.